ukipotee unubi sipotee, fanyeni bidii, ndio unaoa wasichana na pesa mingi, lakini wakifika kwa nyumba hakuna kitu. Nikasukuma curry powder, ndio endeleeni hivyo hivyo, tutazidi kuwa support na hiyo maisha ya Sara. Kila group iko na simu yake. Haya, sasa bwana mtapata simu yenu mweke kimi. Partner ya huyu nani? Abzar. Ah, kwa juu. Peleka mpaka miso huko. Enda tu mambo. How is it? Number one kama jana. Amazing. Mr. Daily for day one, tulikuja huko kambi Murambo ni Kibra, and wanafunzi kadhaa hapa wa my youth wamefunga shule kwa mama kwa tradition yao, together one Nubian tradition ama Nubian culture, wanapika chakula amazing. Jana ilikuwa jana day one, today is day gapi? Today day two. And guys, tunataka kujua leo ni siku nini leo. Jana ilikuwa okra, inaona bamia okra wale kwa lugha ya kimombo okra, na gurusa is kind of inakaa mlina jana ilikuwa inakaa kama kanjera basiki anjera. Inapikwa tofauti na anjera. Anyway guys, today tuko hapa tena again kwa kujua chakula gani napikwa leo. Tujengia bari watu wa kuingia tuweze kuona kama waje wamefika. Je, wale walikuwa jana walikuja tena leo kwa walikuwa serious na hii event? Na je, kama wameongezeka wako wengi zaidi ya jana na ama vile? Kwa maana tumefika tunasema makelele kwa nani tujue nafanya nini guys. Tutapoteza time yenu ila let's just go and hear what these guys are doing inside there. Let's see the menu of today. Come on, today's day two. We have still 3 days to go. It's day two out of day five. I'm off day five, right? Let's see, guys. Come on. Man. Yo, tuko hapa tumepatana na madam moja, tuambie kwa jina yake nani and why she is here. Anyway, hello, ama salamu alaikum. Alaikum salam, naitwa Mariam Hussein. Nilikuwa leo kwa kazi kama shughuli yangu ya kila siku outreach. What should I do most is empowering the community on matters of documentation, and while on my way on people's doorsteps, nikapata kuna initiative inaendelea hapa on the promoting the culture, wanafundisha watoto wa kinubi utamaduni, vile chakula za kitamaduni, ili wasiweze kusahau, kwa sababu tunaona sasa hizi ma westernization imetake kila kitu. Unaona sasa wasipo hii inaitwa je utamaduni kama isipotiliwa maanani, tunaona kwamba watu watasahau hata kupika chakula zao za kitamaduni. Anyway, Mariam, ukisema ulikuwa katika shughuli za outreach, kwa tena tumekuwa kwa collect data ama community admin number community hapa hivi kibado kana almost for two tribes ama kupenda community. So I don't know what to do mean by your outreach being so on community outreach. Huwa kama leo ulikuwa unafanya door to door, tunatafuta we are empowering the community on issues on citizenship and documentation. Majority of women ama youth, they don't have documentation. Majority of my youth hawana ID. Kuna mama wengi sana, they don't have they don't know the processes of applying birth certificates. So we empower them, we show them the processes, and sometimes we facilitate for those who cannot afford the process. Wow, that's amazing, Mariam. It's Mariam. Yeah, Mariam. Wow, that's amazing, Mariam. Mariam. Yeah, this is our topic for another day. We're going to just look for you to kwe chini waweze kufaidika na nini yako kama za kunu manje kama una pale documentation nini Mariam is here. Anyway, Mariam, kwa event ya let's now come back to our main event ambayo ni Nubian youth competition. Wewe ukiona uko na jana ni uko jana day 1 ilikuwa ni siku ya bamia na gurusa. I thought you watch right, and now kwa sababu umeingia umekuvutia yale pigment, also you want to see nini na nini inafanyika hapa. Bila mpata wa watoto, what first came on your mind, like wow, this just surprise, like ni wale wao that is a present wewe umekuta tu bila mwana wao watoto wao. Mimi kitu ni fresh sana ni kuona kwamba boys ndio wameshitokeza sana kwa hii challenge ya cooking, kwa sababu mostly tungeona kwamba labda ni wasana na wangekuwa wengi, but unaona pia vijana wamejitokeza and they are very serious in what they are doing, or they are taking notes in everything that they are being taught here. So, hatimaye maybe they'll wataweza kufundishana baadaye, ama maybe
whatever they did, they're getting from here, maybe they, inshallah, they'll mtu anaweza kufungua restaurant yake na ya African traditional cuisine, yeah, something like that. So pale wewe nje ushenda kwa hoteli kama ngapi hivi zinapika Nubian cuisine ama traditional cuisine kwa Nubian community? Kwanza kabisa hapa Kibra kuna makini hapo, kuna sababu kuna wamama hapo, wamama Kirubi wanapia, wanaandaa chakula za Kirubi, chakula nzuri yani. Sababini is one of the restaurant ya cuisine ya traditional food. Tatapia pia wapo ndio muweze kuona jinsi chakula zinapikwa pale na mama wetu pale hivyo. Anyway, Mariam, what would best you first of all ukona vile event wameanza hivi. Professional wewe kwa wewe unaweza kupata. As in me, hii project as in initiative kwa sababu inatoa show kwa as in direct in the right way, kwa sababu saizi vile shule imefungwa, kuna watu unaweza kuwa occupied na vitu nyingine zina maana. So vitu kama hizi, project kama hizi tulizikiletwa, yani vitu za maana zina keep so busy. Do you think that people should now come out and support this initiative? Yes, hii ni kitu kwa watu wa support, kwa sababu watu wana grow. Yes. So ni kitu yenye mtu anafaa kuona. Yeah, anyway guys, man, if I'm support ndio share pale manamba pale in case uko pale hivyo, maybe kuna mtu uko pale mbali ako Ruai, ako Uganda kwa wapi, lakini anatazama. Maybe just fika mahali hapa, ningependa ku support initiative. Make sure mazee umesupport hapo kwa mshungusho, utakuwa nimeka hapo hiyo namba. Anyway, Mariam, upande yako, kwa wale wazee kwa pale nje ambao watu wao hawajaweza kuhudhuria, lakini next time ungetaka, ngapi na kwambia? Kwa wazee wenyewe ambao kuna show nyumbani waje kuhudhuria. So, kama mchoko hajaweza kuhudhuria, make sure that next waweze kuhudhuria, because hata tunaona the fees that they are charging, see, expensive, is only 1,000 shilling. So it is something which is affordable. Na pia labda kama uko na maybe utaki mtu wako akue kwa congregation as in mali watu wengi, wewe pia chukua initiative kama mzazi, mfundishe nyumbani. Kama nawasema ni leo sasa sio na kwa nini sasa. So Junior, tumbe first time gani? Leo kwa sababu ni siku gani leo? Leo. Leo ni siku ya Kisira na Firinda. Kisira na Firinda. Hii ni maandalizi ya Firinda. Tunatoa ngozi ya maragwe kule kule. Na hii maragwe hiyo. Kwa hiyo wale wanajifunza ni maragwe. Hiyo ndio mshatoa. Alafu unakuja mnaichemsha. Kwani amechemsha bado? Hii ilikuwa imesokiwa. Au imesokiwa hiyo vile. Imesokiwa ndio unaona ngozi yake. Inatoka. So from there. Ndiyo kwa moto. Alafu itoko ichemke pole pole. Tambo mnafanya. Jina lako nani? Rukia. Ukwaje lakini Rukia? Jana uliza jana kupika jana nini jana? Yoraje. Jana ulipika jana nini? Bamia na gurusa. Was it the first time mama ilikuwa? You in second time mama, third time? Third time. First time ilikuwa wapi? Songe na nguvu wakusikia, wale wanakusikia ndio walishangaza nao 13 years old anapika guruza na bamia. Pasa milikuwa kwa? Kwa bako. Abali kufunzanga. So yenye upori kusaa sana hivi na kila kitu unapika vizuri hadi hivi. So leo una prepare nini leo? Tuna kisra. Are you ready for it? Have to kule baadaye, si ndio? Okay, today I'm with one of our mamas here. We want her to explain what is happening today, since it's our second day of cooking, of the cooking competition of Nubian cuisine. Okay, what's up? Can you explain today what is cooking? Tunapika kisira na firinda. Firinda ni maragu imesokiwa, inatolewa ngozi, inachemshwa, lafuna unaikatia kitunguu na pika. Okay, and kisira? Kisira unachanganya unga ya ngano na unga ya ugali. Unaacha iumuke. Okay, so kama ukisema inachemshwa ama imeboiled for the first event. How long can it take? How long ndio iweze
unasoko for how long hiyo kisira hiyo ni kirinda kirinda unasoko overnight overnight or overnight mm. So in case mtu akona maragu mengine does it have specific maragu zote inafanya so ara ile ndile ndogo ndogo ile red bado inaweza kutoa bado aha hiyo ni sijui ni mzuri sana hiyo so now let's talk about kisira kuna watu wanasema that jana ilikuwa gurusa leo ni kisira mbona mama kujifanya gurusa na kisira mbona wamemjeka tu leo mpilao au hivyo like one day kwa ngano other day kwa ni chele kama hiyo sababu ni chakula za traditional food ya Nubians na tumeamua kufundisha watoto kuanzia hapo kwa so like some za gurusa kisira hivyo haya sana au kisira nao upanda kisira ngano iko ready ama ndio mrafu kuni sasa hivi ndio sasa hivi wanaenda nini lakini tulishaiweka kamara yake tuko usiku oh so usema kamara unamaanisha nini ile unga ngano na unga ugali una mix inalala ndo asubuhi sasa wakipangiwa wanaichanganya different ya nini ya chache kidogo ndo waichanganya so different ya kisira na gurusa ugandizi yake ama preparation yake wewe unga nyaje preparation zake zote ni size popo unga ya gurusa inapita ngano na ya kisira inakuwa sawa ngano na ugali inakuwa sawa alafu kisira inakandwa na maji baridi na gurusa maji moto oh I mean kisira ni maji baridi ngano yake inakuwa like ugali mingi ama ugali kidogo gurusa ngano inapita lakini kisira inakuwa level kama unga ugali 1 kg moja 1 kg 1 kg eh lakini kama ni gurusa 2 kg 1 kg ugali sasa mzee yeye anaenda kujaribu after hii hapa ndio na nyumbani na choto unga ngano hapo hivyo na unga ugali tuna mix hapo hivyo anyway ipendejana mnaona jibu watoto walipika how was the like ule pata percentage ngapi leo art let's start grade art 1 to 10 percent ile pata percentage ngapi awako vibaya sana lakini leo tutarudia tuta train wiki nzima paka washika na kuende kwa competition wiki jana kuna mtu anasema that wewe mafuta nayo mafuta nayo hiyo ndio wasa the secret like kuna wale kama mafuta mingi wewe mafuta kidogo so are you guys the one move on like any 1 liter ama any like muflani je ama kama mtu akagana kidogo mafuta yake bila ama zoea eh walikuwa wanaweka hivyo sio ana trainiwa mtu anaweka kila kitu ile ile inataka wow that's amazing so guys tukaona for the next step kama na tumechelewa watu wanataka kufanya sasa hivi next ni event gani kwa sasa training ama ni meeting tuko na class kidogo alafu tunaendelea na training student classes sio going to do a more about Israel training ya ओके निको दुकान आ गई तो सुनो ना सावा प्राइस पे फिलहाल है सिलेंडर की प्रोसेस क्या है के मारो कोई वो सो फिर हम आओ शासु जब गेम माजी अलग फुका मुए जो तुम्हें तो सुन मारिया Mario मारिया मारिया तो जल्दी लेते मारिया सुप्रिया मोदी नाने में आ कुछ Nani ya? Ya. Ya. Sasa chukua tu hiyo kanaisha. Zimeisha. Hapo kuna mosi special hapo. Nani ana haja mwenye kuna mbele. Ni kama sufuria. Nataka sana wame mimi sana. Sufuria imeisha hapo ni. Wewe utakupatia nia kwa wote. Huyu. Wewe na kwa. Wewe utakupatia sana mosi ye. Yeye ye. Mimi zaidi. Maji mawosha alafu mawosha tena kuneka pale pamoja. Umetoka kuletea. Haya, endelea. So Aya sasa kwa hivi hii ni firinda hii ni maragwe imetolewa ngozi sasa hii maragwe tunataka muoshe mkishaiosha muimix pamoja kwa sufuria moja muweke kwa jiko ichemke na ikiendelea kuchemka tunataka kitunguu saumu mko unatengeneza tutaweka kitunguu peke yake mmesikia so moshe balafu inaiva pamoja ikiiva pamoja juu hii ina stress mingi akunaoshe maragwe hiyo maragwe mu mix kwa sufuria moja yote sawa so, Nafikiria ya kwa saa hii tutaacha hapo hivyo tutaendelea.
Osha, osha. Kwanza mwaga tu hiyo watu kidogo tu. Angezea pato mapato. Chunga chini na mwaga. Ready? Masalma giswa jani mafujo. Fashion. Hakuna matundo ingine? Hakuna mazapaloma. Ah, mazapaloma. Mazazubeda gani? Mwingine alete maji. Firinda. Okay, I've learned something. Firinda and Kisira. You know, I'm not a nobe, by the way. I like. Serious? I'm not a nobe. Tunaendelea. It's okay, right? Kwanza, wataweka, watakuja washike hiyo sufuria waweke kwa moto. Sawa? Ndio, atikisa kama mkichukuliwa kwa video, ikuwe mumefanya. Sawa? So, kwa kwanza, mchukue, mweke kwa jiko. Grupe pili pia mkuje mshikilie hapo hivyo. Juu firinda, leo si kila mtu tutasema ati ana nini. Kila mtu anapika yake. Leo itaiva tu kwa sufuria moja. So ni hivyo tu venye nitawaambia. Kila mtu kila grupu akuje ashike aweke kwa moto hivyo tu. Alafu grupu ya mwisho itaweka ifunike.
Babu. I wanted to capture the sufuria, but I've captured the first two groups. That's okay. So I'll make sure people capture the first because it's different. Very important. So when I capture the face, I don't see the sufuria. So Junior, so umeka after Marago umeka ni kwa hapo hivyo after Marago umeka nini na nini na nini? Kitungu peke yake. Ma salad. Bado jeka bado salad bado. Hiyo ni magadi hiyo. Ndio hivi haraka. Aye. Aha. Daya. Daya kwa bi. Yo bagging is it see wiki. So baada ya kufunika ama unafunika ama bado lazima uulize wa brandi. Inafunika ama ifunike? Inafunikwa. Haya. Naka nazo tu mabaki kalamba kanbali. Sisi tupo tumemaliza hii kipindi. Video. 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 Video.
inatengenezwa kitu hapo juu. Hii ni ya testa testa maonyesho. Ati nini? Guys. Sila don vitu vidaka sisi. Na mabiba. Daide kia dunuma sana. Daide kia dunuma sana. Kongo ta wana. Kwa mara. Bon maro. Oh, so ni bon maro. So ya kwa kichwa na nini kwa kichwa. So like inafanya ni hapo? Inaduni. Inafanya anakuwa na hii. Sasa ina sasa hii. Na pata na. Asina wewe. Ile inakuwa nyepesi. Haikauki. So kwa kila upishi lazima iwekwe. Kwa kila upishi ya kisira lazima iwekwe. Aha. Unaweza kuweka kama kuchukua mara moja. Unaweza kupika kama mara tatu baada ya kuchukua. Kama kitasi ile iko na program ndio una. Kwa kila wakati nawekwa. Na utajua je imeshika moto ndio waanze kazi itayuka yote kama imeshika moto eh anarusha maji kidogo aha tena mwezi mayo zima hiyo kitu aju Alafu kama kila mtu ako kwa nyumba yake anapika kwake nyumbani mnatafuta kitamba yako matadi eh unaweka hivi sasa ukipika lazima kama watu Maria mananzisha This is nice. Maria. Toko. Maria Mbonge. Anaanza kwanza ni kina babao. Anaanza tumuone. Muone mkifaya kwa alafu Maria Mbonge ni moja moja. Hizi rangi sio sunu. Hii usu. Nikisikie tena tena mnasema. Nani? Tako maina dulganta yu? Nisikia mnasema leso tena. Wewe Maria, tabia yako. Ye dulganta yu. Kuna moja hivyo. Sebi, enataki kema waga. Amina, ema gemi. Hata kula kimi kitabu kwe. Ma? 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 Ma
ni mzuri. Ndio kutengeneza pesa. Ndio nakuja leo. Lana kama wao. Sote lana. Majority don't know how. Kisina. It's complex, kidogo. Watu wa rice cooker, tafadhalini. Kalamu ta pilau ma rice cooker di. Kasma buba. Kasma kalamu ta banade. Ati pilau sauman ma rice cooker. Ina lilai. Lazima ni wastaki. Ile mwana ni kwa ugali na kwa ni kupate aina kum simama uone kama wewe uko na kila mtu anakuja yake na hii muongee tu alafu mshinde. Another tasting baadaye. Toko toko. Mariam, you're getting ideas. Don't use a microwave. Hey, Baba Sebi. It's okay. Eh? I wanted you to push kidogo. You're good now. I'm going to show you. Yeah, yeah. It's okay. Fall back to me. No, you are learning. Atafunza wako. So in groups of two, mwenye ana partner anajifanyia yote. Groups of two. Maji ya kunawa sebi, mata na yote. Mata kubu fsasi. Yes. Ye mamazu. Ongoza kwanza. Semembewa ongoza kwanza.
kunja venye uliona. Nilikupea niko sawa. Chuchu. Hiyo chuchu bwa. Kala. Mnaona hiyo story yenye mnapiga hivi, hiyo story yenye mnapiga bali la kilenyu kwa hapa hivi ndio vitu kwenye mnaenda kufanya. Kweli attentive, kweli kweli attentive. Kweli attentive. Me, can I pull that? Even slumber than that, you call it to sight. Just pull it like that. No problem. But stick them up, Papa. Thank you. I'm a bad photographer. I'm a done photographer. So now you are good with it. Yeah. I don't know if the cameraman is correct. Apple. Gari ya kwenda Meru ya kukomira. Tumia nguvu. Data is na ile nyingine. Sasa hiyo ni moja data. Kwa ile kona. Ona kwa ile kona huko. Ya goisha juu juu. Ah, sai, Sara zimeisha. Sai mboga. Niyo imeisha hiyo. Mnajafanya? Ah. Panguzia huyo anakuja next. Anta kato pa. Manena kwe. Yeah. So does it combine? Apo sa. Haya sudu kigeriba.
Bau. Hapa hivyo. Nana mkunjia. Sumbua. Unamwaga kwa moto. Kuna kitu niko na. Sasa ni wakaa hapa ani. Kaku. Wacha mmo. Unaacha ugali yako hapo. Toa kwanza. Acha tu akunje kwanza. Good girl, mashallah. Mariam. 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 Aya, tuende kazi. Telefone que
Ingine. Kuna group imeacha kitu. Ona. Bombosh. Sidia. Ile ni nani? Hakuna. Zinapumuka kuna zana. Ilikuwa wapi? Wewe. Bombosh na Mariam. Ndio hapa. Wewe. Ndio maana hapo anataka. Ndio maana hapo anataka. Halima kwa wapi? Halima kuja mbei. Hey. Hadi unajua mali inafaa kuenda. Wapi Halima sasa? Next week yenu anaanza sababini. On Tuesday yenu hapo sababini. Wanakuja kuendeleza sababini. Anaweza mzunga yote. Mimi hapo. Si tunakaa. Unakaa zini wewe peke yako. Unajua kapike wewe. Wewe unajua ende. Tunakaa mbuani. Halima sulaimi. Halima kuja upike. Bado na nani anaingia hapo hapo? Suleiman sikio mbele na mtu. Era Suleiman anashangaje? Nitumie sasa. Suleiman mpenzi. Hey Terabu. Aisha. Halima kuja ufanye. Halima ndio ufanye. Hiyo Halima ndio ufanye. Kwani ni moja kama umeenda? Ona ingine ya pili, ya pili hapo, ya pili. Wanza wewe. Mariam bring you gentle as well. Bro, I think I'm going to record. Naona mali nimejipata. Mvua. Yako ni ya bara. Yaze. Najani kesikia bei ya juu najani. Wangeni invite peli. Date number 10. Gifako.
Give up a little more of Mike there. Toko. Tears of joy. Sebi kore hii ni la gari. That's a joke. What? So, pale hivyo kisira inapikwa huko. Wakati hapa hivi firinda inaiva. Firinda inatokota kutokota. Na kwambia baada pale hivyo wanaanza kuja area waweze kuona mboga vile inatokota. Naona. Mina mboja kwa hata ule action. Aya, sawa na hiyo. Naam. Yatokota hivi exactly vile ilikuwa. Wow. Tokotoko. Yaani unasema unapiga kisira lakini huko macho yako wapi? Macho yako kwa Firinda. Thank you so much Amina. Sa Junior kuja. Oh, sorry. Usijali. Ah, usijali. Utakuwa kwa wewe wewe mdosi wetu. Mdosi akote kitu. My daughter is doing well. Wow. Wala nimekuja nayo sijui kwa sababu gani lakini acha
Kila grupu ikae na sinia yake. Kuna kapo na nifundisha kufunga, sawa. Chama tueleze, tueleze chama tueleze. Unafanya aje kwanza? Tahadhari. Mzima hapa taki jokes. Na nilisema tu kuna watu wanakumwaga mara moja. Sio na chama amoga mara moja. Haya, acha takode, acha takode lete. Wedolete, wedolete. Hadi mtuasa tamka center there. Haya. Remnant. Utapika moja. Utapika moja. Kandrofi India market sasa hivi kuni focus. Masharima bara yaruto kazi. Chairman, hakuna hakuna wimbo kuimba ukiongoja hivi. Hakuna wimbo. Abzar. Abzar. Baua. Next is Baua. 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 Haya, chairman kunjie, jikunjie. Abzara jafanya yao jamani. Abzara kapuja. Chairman kunja, chairman kunja. Rama bichuku, yama urakunja. Hapo ndio bila Rama nakunja. Abzara pita. Wewele kunja. Abzara manika manika chi. Ulizima huko, ulizima. Baua, mabusa ya sasa huko anaye. Iko. Na Ramolo unjua kunjia hapa kitu. Mbele na yenyangu. Nice. Wow, that's amazing. So next ni Baua sahi. Baua ako Baua anapika. Na kila mtu ako na sinia yake. Sinia yetu kwa hakuna kwa
Sinia yetu. Sinia. Bawa. Bawa ikan. Hebu mrekodi mtumie mama. What up to make? Bawa. Yeah. Aya, anza kazi. Tukicheka ndo hao. Sa junior usheka dania sa umeka dania kwa shaka chumvi. Uh-huh. Sasa ni kutengeneza ikuwe mzuri. Uh-huh. Waitengeneza aje sasa? Na nini unaona hizi? Ndaka ikuwe yote kama uji. Oh, yote ikuwe uji, lakini marogera moja hapo sana maraka. Wow, wow, wow. Sasa lazima ni kubonda bonda. Au bonde bonde kuna kitu kinuvia. Umeelewa? Eh? Sasa hii ndio ile marago tulikuwa tunatengeneza kutoka sasa. Oh, ile marago asubuhi sasa inafuta hivi sasa ndio ferinda. Sasa saa hii ndio ferinda. Kulika ile kwa ferinda. Sasa eh before kwa marago. Eh. Hata na ugali yote inaenda. Baadaye si ugali itaweza sana. Yeah? Si ugali ndio inaweza sana. Inaenda nayo. Eh, aya. Hii inahitaji nyama. Ama unaweka nyama mbili tatu. Hii ni marago. Marago peke yake. Marago. Ah, wow. No, no, next, what is the next? Unakunja. No, nakunja. Yeah. Ah. Kwa job ndo maana. Chao mtu ndo kinene. Mama Zena.
Unacha inaiva hiva ukiona TV. Unajua na hiki jiti ni yote tu, hiki jiti. Hiki jiti ni yote tu. Kijiti haina shida. Na ile plastic. Na ile plastic. Ile gegeriba ni yote tu. So yoyote unatumia yote. Rama na wewe? Na wewe? Oh. Rama anafanya mwisho pale, wa Rama hapo. It is the season of Paloma. Wow, the bow, that's nice. Kalili mwenyewe, umejisikiaje vile umeweza kupika orchestra wewe mwenyewe kama mwanaume? Anyway, bila sasa umpike ile yako, unakaa ndio utaionja saa kukula. Aiwa, yeye anapika ndio ataikula. Sasa mwenye ako na bahati atakula hiyo. It's an interesting experience, it's fun. Na this is how we want to promote our culture. So nataka watu wa feel the importance of culture, na watu wa feel the importance of promoting their own culture. We want people to have pride in who they are as a person. Amazing. And so if you forgot where you come from, then definitely you don't know where you're going. Asa mwacha mila mtumwa kama kawaida. Tell people to keep on supporting, wala na support, washukuru, na pia wale wajaja support, wajizi kusupport.
ndio hivyo. Mimi nasema kila mtu ametusupport kwa njia moja au nyingine, wenye ametuombea dua tunashukuru sana, wenye amekuwa na support by promoting our content tunawashukuru sana. But however, we still need your support. Kazingine kugharamia hizi materials ambazo tunatumia, resources tunahitaji kwa kupikia, we need your support. So mtu mwenye anaweza kudonate anything ama kumsaidia on the event day, hata kama ni kwa zawadi ulete, hata kama ni bili ama sasa ama ini kumisapea huo mwenye anafanya vizuri, ni kitu mwenye tutashukuru sana. Unapata jana mlikuwa jana namba kadhaa, leo ingine mengezeka. Ungependa kusemaje kwa katika hiyo wenye waliona wakaza kujiongeza tena katika hicho? Unajua wanasemanga success has many fathers. Watu wakiona gari imeanza kutembea, watu hupenda ndo kupenda pia kujumuika na sisi, na pia bado tunazidi kuita watu na kuwa feel like nje. If anyone needs to come and learn something, you're welcome to come and learn. So kila siku ukitaka kuja kusoma, njoo usome, tunakukaribisha. So sisi wote tunataka kufanya hii, yote tunajitolea na yote tunafanya kwa sababu tunataka kufanya promote. Thanks so much, Bwana Chairman, and tukona siku leo, siku ya pili leo, tukona hadi siku ya mwisho inshallah. Ndio, comment. Wapi mwingine?
tore. Ingine bobo unakoroga tu. Hizi ndio zile zako ama? Hizi ndio zako. Hizi za nini? Ni mwanafunzi mwingine ameweka hapo. Sasa hii friend ishakuwa. Wow. Afi ngi tumboni. Tufurahie. Dema kapo kapo. Mama Salma. Sabide can majibu 300 na mazo. Juu.
kama unajua kwa group, kuwa na group yako, ujitayarishe. Endeleeni hivyo hivyo, usirudi nyuma. Unasikia? Msio watu wa kununua chapati kwa barabara. Unanunua chapati kwa barabara, unafunga, unaleta. Mzee wako akija, ati unampatia anakula. Sio vizuri. Na wewe usikubali. Usikule, unamuoda leo kidogo, unamwambia mke wangu nipikie kitu fulani. Leo tutakula fulani, kitu fulani. Hata kama si yako. Hata familia tu, hata wandugu zako kwa nyumba, mnapanga chakula ile mnakula. Msizoe kununua chakula za ina madhara yake. Unaona mmefanya vizuri, we mwenyewe unajua kukaa kwa chuma na we ni kijana. Sasa shida ni nini? Unataka unubi ipotee? Unubi isipotee. Fanyeni bidii. Si ndio? Mnaoa wasichana na pesa mingi, lakini wakifika kwa nyumba hakuna kitu. Sukuma curry powder. Si ndio? Endeleeni hivyo hivyo. Tutazidi kuwa support. Na hiyo kilasi kiendelee tu. Endelee, chakula kirudi kwa aina nyingi. Bado mtajua, jana mlikuwa wengine, leo mko wengine, kesho mko wengine. Muendelee hivyo. Unasikia? Na mpie watoto wazuri, watoto wenye heshima, heshima wote. Hata mzazi sio wako, heshima. Mzazi wa mwenzako ni mzazi wako. Unasikia? Usipotee heshima kwa mzazi wa mtu mwingine. Si mrubi, si nani, si ndani, mzazi ni mzazi. Unasikia? Mkue tu watoto wazuri na mtoto wako Ehe, how is it? Number one kama jana, amazing, amazing. How is it? Kama jile, kama jana, kama leo. Amazing. Niko naye hapo, singa Junior hapo. Yes. Junior, today how is your food? Number one, amazing.